tuangalie hivyo, so akaongea na damu lazima tukunywe. And remember this, huyo msichana ilikuwa nikichukua simu hivi, any lady akinipigia, any lady nikiwa hapa na yeye ako Nairobi, atajua tumeongea na huyo msichana kitu fulani. Hebu niambie ni nini. Now mkaamua aje kuhusu relationship? In fact that thing ilifanya nikachukua some of the pastors. What's up my G's? It's your boy Denda boy aka Mhenga wa town. Leo ni siku ingine fiti. Kama uko poa pia mimi niko poa. So kama kawaida ni ile show yetu ya kama kawaida. Yani show ni gani? The talk show yenyewe ambapo tunaongeleaga mambo na heartbreaks. Kama ushai heartbreakiwa ama ushai heartbreakiana, ukapitia ile kitu yenye kila mtu anapitianga analilia kwa kona peke yake, ndio hii show sasa. Hapo unakuja kukua encouraged, kukua educated, kukua kufanyika everything like ufeel uko comfortable around other people pia. So today kama kawaida tuko the same place, Red Royal Cake House. Ukitaka keki yako yoyote kuja ufanye shughuli yako, yani keki ya harusi, keki ya birthday, keki ya rorashio, keki ya kuachana, keki ya kurudiana, they got you. Okay? Contact zao ziko hapo chini, zinapita hapo chini, utaziona hapo. So today kama show yetu ya kawaida, leo niko na mgeni mmoja, mali safi, kijana handsome boy. Kijana anawakunywa huku nje, ndevu ni kama za Rick Ross. So kijana sijui nimkaribishe, utasema jina lako ama nikuseme? Kawaida ni mimi mwenyewe na own hilo jina. So nitasema naitwa Captain Taurus. Mimi ni msanii, I'm a gospel artist, I'm an actor too, and a content creator. Yeah. Okay, so before tuanze, umeshaheartbreakiwa, si ndio? Yeah, simbali. Lakini guys, ya leo ni ngori. This one is something a little bit different. Wale wengine wameachwa, wamegongewa, wamefanya there isn't by the way, before tuendelee, I wanna thank you a lot guys for the previous video, because nimepata any like you have showed me the real love. Nimekimbizwa kitu the way I didn't expect, but I really thank you a lot for real. Now today the show tuko na umesikia anaitwa Captain. Okay? Captain, nataka tupigie story yake. Nini ilikufanyikia? First of all, tuambie what happened. Okay, before nisema what happened, mimi niliingia kwa industry 2020 after my campus. After studies ndio nikaingia industry. So nikiwa kwa industry, that's where I met a lady. A lady alikuwa alikuwa dancer pia. So alikuwa mkali dancer, then angeimba pia, na ni vitu mingi tu. Alikuwa talented pia, ni like bowler. So yani alikuwa alikuwa multi talented. So ukoona hapa ni all in one, BB kila kitu na talanta. Yeah, mimi nikajua hapa itajipa bana. So I didn't knew kwa alikuwa na program tofauti kwa kichwa chake. You know which program? Unajua mtu wewe ukienda kuchumbia mtu kwako, uko na nia ya make familia. Na peace pia. Juu familia lazima iko na peace. Na kuna mwingine naye anakuja angamize, unaona. So yeye ni yake ilikuwa kuangamiza, but I didn't know, unaona. So haya niliyapata baadaye. Okay, so before tufike huko sasa, najua uko mambo inaenda kuchemka. So mlikutania kwa, first of all, wewe ni msanii wa nyimbo gani? Ni gospel artist. Gospel artist. Kimbeni msubscribe. Umesema unajiita? Najiita Captain Taurus. Ingia YouTube, TikTok, fan page zote naitwa Captain Taurus. So follow him guys and watch his songs. Ni moto by the way. So mlimit na dem mkiwa kama mnafanya nini ama? Okay, yeye nilimpata tu like kwa neighbor. So my neighbor akasema, naona mna practice dance.
juu nilikuwa kwa preparation ya kwenda kushoot. So akasema hapa niko na sister yangu ako sawa, na kweli kujaribu ako fiti, mpaka yeye ndiye alikuwa anaelekeza wengine, and I was like okay, acha atujoin. So baadaye nikakuja nikarealize kuwa the lady alikuwa na pia passion ya kuimba, kwa maana after kuniambia anajua kudance pia aliniintroduce upande wa uimbaji pia. So nikaona hapa tunaweza ingizana. Ukaona sasa hapa nimepata familia ambapo tunaingia kwa industry kama kifamilia. Ingia kwa nyumba sasa ni kutukuza tu, yani nyumba ni Mungu tu. Okay, hatari sana. So mkakutana, mka fall in love. Yeah, to fall in love. So after that maybe mlidate for how long? I can say a year. A year. So what happened between the relationship? How was the relationship first? Okay, before tuingie kwa a real relationship, kwa natembelea hivyo hivyo. Sometimes unajua ile msichana anakuja kutembelea, achukue picha hivyo hivyo anarudi. So kuna time alikuja kunitembelea, haikuwa ile serious tuishi pamoja, but so ile vile alikuja sasa, mimi nikidhani atarudi kwao, hivyo ndivyo aliishi. Maybe how after that meeting nini, like were you living together ama ilikuwa ile a visit boy akirudi kwa, ulikuwa unasema anaishi kwa aunti yake? Alikuwa anaishi kwa sister yake. Sister yake. Yeah. So alikuwa anakuja kukuvisit akirudi. Yeah. In fact kwa sister yake alikuwa amekuja atibiwe masikio, then arudi kwao reserve. Yeah. So what happened now akikam? So akikam hapo ndio ilikuwa obvious mjuane zaidi na mambo mengine pia yenye hatuwezi ongea. Inaeleweka. So after that now the relationship ikaendelea. Yeah. So relationship ikaendelea. So kuna time alikuja kunitembelea na akakatalia kwangu, and I was like huyu sasa nitamtoa vipi juu sijajipanga, na pia stories zenye ananipea sasa roho yangu imeanza kugonga hapa, sioni kama maneno ni sawa. Lakini si ulikuwa unatafuta bibi, sasa si amekuja kujiweka, alafu ama ni story gani alikuwa anakupea? Sasa ndugu yangu, okay, mimi ukianza kunipigia story like my aunt loves me so much. Kuna siku alikuja kutembelea nyumbani kwa nyanyangu, and like pete ikamuonyesha anaenda kuatakiwa kule mbele, then akaachilia dereva akenda. So dereva wake ndiye aliatakiwa kule mbele, yeye akawa ako safe. So maneno na pete ndugu yangu, na hizi ni vitu nimekuwa nikiona kwa movie. So kiniangalia mambo na pete sasa unanishtua kidogo. Sasa ukaona ni pete ya ajabu. Sasa mimi nikaona mimi niliona hiyo ni pete ya ajabu, na it's like huko mbele ni kubaya sasa. Anapendwa. So aunti yake anampenda, alafu alikuwa amemletea hiyo pete. Ni pete ya cult ama ni ya? Hakuwa amemletea. Okay, aunti ndiye alikuwa na pete. So hiyo pete ilionyesha aunti yake kwa asiende kwenye anenda, there's something going to happen kwake kule mbele. Na alikuwa anaenda Kisumu. Na kumbuka Kisumu, alikuwa ananiambia Kisumu ako na jumba huko, ako na plot amejenga, ako sawa. So hiyo ni kitu. So pete ilinisumbua. Pete ilinisumbua ndugu yangu. Was she in cult ama familia yake ama? So, unajua sasa sikuelewa kwanza kuwa ako in cult. Maana tukianza relationship, katikati ya relationship, unajua tu hizi vitu like mtu anataka akuonyeshe kuwa anakupenda. Kuna zile presents unaletewa nini, alipea pete. Kuna ile chain ya shingo, kuna bangila nilipalishwa mkono. Lakini hizi zangu ni za kujinunulia mwenyewe. Sasa hakuna mtu alinipatia. Okay, sawa. Ilikuwa inakaa kama hii.
Usifanye nikutoroke saizi. hii yangu hii ni nini? Ni steering ya meli. Yeah, alafu hii imeandikwa I love Jesus. Yeah. Okay, unajua pia alikuwa na Bible bro. Alikuwa na 2 Bibles. Sasa unajua ukiniambia hata saa zingine paka Jesus na imeandikwa kwa pete inaweza kuwa kunifunika macho. Okay. So the lady alikuwa amenipea hizo vitu. So nikaanza kufikiria like how nimevalishwa pete, chain na hizi vitu zingine. Nakumbuka hii pete aliponipea ilikuja ikapotea bila mimi kujua imeanguka wapi. Juu haikuwa inajishika kwa mkono vizuri, kidole vizuri. But ilikuja ikapotea tu. Sikuwa iona penye, in fact sikuwa ijua penye ilianguka. Na alikuja akaniuliza iko wapi baadaye. So I had sikuwa najibu. Ikawa sasa mawazo yamejaa. Pete inazunguka. So from there kawa na event nyumbani. My father was retiring from being reverend. So wakati tulienda nyumbani, kuna hiyo event, then kuna system wamehaya hii system iko hapo hivyo Ya mziki. yeah. So my friend, hizo vitu nilikataa kufanya. Sababu ya pete ama sababu ya mlikuwa mmeenda na wedem? Tulienda naye. Tulienda naye. So before that unajua sikuwa naelewa chenye kinaendelea. But to me alikuwa behind. Maana walikuja kanipea chance wakaniambia imba. So nikachukua one of my song. Ndio. Nasema hizo akisema ndio hakuna kupinga. Nikasema ni perform na yeye. Juu yeye sasa usinikirudie maneno. Yenye unasema. Chorus ya. Msichana alianza tu kunikoroga hapo hivyo. Yaani kawa mbele like vitu ziko confused. Na system imekataa hivyo. Na ushalipia. So like kumaanisha pia alikuwa kwa hiyo cult. In fact she was. Kabisa yani ndani. Yeah, ndani. The reason nasema alikuwa ndani that the same year. Sasa hapo mimi nilikuwa in love na a certain lady. Huyu lady tulikuwa tunasoma na yeye. Mimi apart from the one sasa. Yeah, nilikuwa nasoma na yeye. Yeye alikuwa ni department ya management, mimi ni human resources, line of managers. So that guy tulikuwa in love na tulikuwa pia bond, tumeamua tu lazima tuana. That lady aliniambia unajua huyo msichana fulani utamuoa. Yeye ndiye anasema. Ngoja. Now this lady with cult. Yeah. Ndiye anakuambia ule dema utamuoa. Yeah, utamuoa. Na alikuwa anamjua? Amjui. And remember this. Huyo msichana ilikuwa nikichukua simu hivi. Any lady akinipigia, any lady nikiwa hapa na yeye ako Nairobi, atajua tumeongea na huyo msichana kitu fulani. Hebu niambie ni nini? Na ulikuwa na pete? Yeye ana simu. Na ulikuwa na pete ukiongea na simu maybe? Sina pete, niko hivi na simu yangu. Msichana yote akinipigia nikiongea naye huko, yeye anajua. Na sasa anajua uko hapa. Anajua. Another thing, there's a time tulikuwa tumelala kwa malazi. Umayona. Kichwa changu ndio hiki. Then nilisikia around hapa vitu zinagonga. Unaona like kwa hii flow kimbiza ng'ombe. Hizo sounds. So nikawa like naota ama nini. Nikaangalia mbele, nothing. The other sides hakuna kitu. Ulikuwa unalala peke yako? Na yeye. Mko na yeye kwa kitanda alafu nasikia ng'ombe zinakimbia. Nasikia vitu zinakimbia around kwa kichwa changu. But juu ukilala hivi kwa pillow, some hapo around. Hapo tu kando. Unasikia vitu kimbia. So confirm there's nothing. I was in fact nilidhani naota, but si hivyo. Na amelala tu kabisa kwa sawa. So wakati niliamka, unajua sasa niliamka kainua hivi kichwa. After confirming, sasa bado najishuku. Mimi naota ama ni nini? Ndio baadaye nikaona amelala kifudifudi.
then kuslide, achana na kucoil, sliding. Na kule kuslide vile alislide, hakuna eti blanketi lijikunja ama sijui anything kujikunja. Alienda hivyo hadi mwisho na kurudi kulala. Alislide kwenda wapi? Kutoka kwa kitanda? Kwa kitanda. Sasa si unajua kitanda kuna kichwa na miguu. Sasa anaenda hiyo side ya miguu. Akaenda mpaka akaanguka ama alienda na kusimamia viganja? Akaenda mpaka akasimama? Yeah, na viganja. Sasa like kuchuchuma, not kusimama. Na date nani huku nje? Anyway, alafu so hiyo kitu I confirmed, nikamwona, then nilala. So after kulala, next day mi nikamuuliza, I saw this and this kwako, ni vipi? Akakataa, mimi sikufanya kitu nini. So ikabidi pia ni maazimu, lakini nisiku azimu tu vile juu niliambia wazazi mimi usichana nilikuwa nimemkataa. After kumleta hapa, nyinyi mmesema tu akae. Nimetoa excuses nikisema nifanye naye harusi ndio nimwache, but still mmefanya nini? Mmekataa kwa ni muoe. So this and this ime happen. Mpende msipende, huyu msichana ako ndani. Bado walimtetea, you see. So ilikuwa hiyo time ni mimi tu. So from there, the obvious, I'm a man. After confirming, alizaa January. Kuzaa January, na si lengo lake ilikuwa apate mtoto, atoe mtoto kafara na nitoe then family member. Ngoja. Wait, so like alikuwa anataka apate mimba ndiye atoe kafara? Yeah. So kumbuka hiyo time vile ilifika, nilianza kuona sasa the true color. Nilikuwa so nilimpeleka reserve after amejifungua. Baadaye in fact alienda kwanza peke yake, alafu mimi nikamfuata nyuma. So hiyo time kumfuata nyuma, nikaamua kwenda kutengeneza lights kwa nyumba yangu, yaani ili tu ni favor mtoto. Kutengeneza lights mchana, nikirudi usiku hizo wires nyaya zimekatwa. Kila nikitengeneza, nikienda kutembea, nyaya zinakatwa. So I was like, what? Ananiambia ni panya. So nikawa yani nilifika okay, niligive up. Kumbe kule kugive up ndiye alikuwa anajipanga. Kuna ile tire ya D-light alikuwa anaitumia, sawa, akakuja nayo akaweka hapo kwa kichwa. Aliweka hapo kwa kichwa yako ama yake? Yangu. Sasa kichwa yako? Yeah. Na akanifunika nusu uchi, then mtoto alikuwa katikati yeye mwenyewe. Sasa to make the matter worse, kuamka unajua sikuona mtu. Na mimi chenye kiliniamsha ni hiyo light, maana mimi usiku siwezi lala light iko on. Okay, that's my nature. So hiyo light vile ilikuwa inamulika ikaniharibia usingizi, and nikaamka confirm hakuna mtu. Nikuangalia confirm kama ametoka nje, huenda sioni. Na mtoto wako? Na mtoto pia, yani hana nguo za nini za baridi, yani sweater and whatever usiku. Pia yeye sasa amemfunua completely. So yeye mwenyewe alikuwa kwa miguu yangu, na kuangalia hizo mikono, those signs alikuwa anazihesabu. Yani hayo maombi yake, ako kimya na hizo vidole ndio zinacheza hapo. Then macho ameangaza kwangu, and it's yani macho unajua ni imekuja ni light macho yake. So light imemulika hivi, si ndio, kwa kichwa changu? Alafu yeye mwenyewe akikuangalia pia anamulika kama ile macho ya paka. Ndio hiyo sasa, lakini sasa na colors red, white, ndio hizo zinakuja colors. So vidole ameinua. Yeah. So we after kuona hivyo, what was your reaction? Me after okay, sikushtuka and because nilikuwa like ni mgonge teke
na nikimgonga teke huenda mguu inaweza baki kuwa mrefu vile ama yani nikuwe kilema. In short, nilijijazia hivyo but nikatulia tu penye niko. Nilitulia tu penye niko. Sasa ungempiga umuue. Ndugu yangu, hiyo kesi baadaye. Juu sasa si ilikuwa mimi na yeye. Sasa unajua hapa acha nifungwe tu juu. Itakuwaje? So akakaa hapo like for how long maybe? So okay, after realizing nimemuona, alikuja kalala. Oh, aliona umefungua macho yako pia wewe. Ya, na nimemuona. Akakuja ukamuuliza ama? Sikung'ang'ana. Alikuja akalala kando mtoto akamfunika tukalala hivyo. So the next day I was like nimeona kitu fulani, na hiyo nilitake time nikakunywa chai tulikunywa wote tukaenda shambani. So nikamwambia leo nimeona hiki na hiki, and I used to tell you guys hiki na hiki mmekataa, but leo mi mwenyewe na macho yangu. Kaniuliza umwambia your dad? Nikamwambia in fact siwezi, juu ni among those guys wenye wamefanya nini, wamenileta kwa hii shida. So from there nikakuja nikaita my pastor all the way from Eldoret, kakuja Busia, akajaribu kumhoji, ikawa like hawezi kubali. Alimhoji lakini wapi, na the reason ni sikuita pastor so karibu juu wao wamekaa naye na huyu msichana karibu 4-5 months, kwani wao mbona hawakuona kitu kama hiki. In fact that thing ilifanya nikachukia some of the pastors. I saw them like they are part of. So ulita pastor wake ama wako? Wangu from Eldoret. Na akaenda akamhoji akakataa bado? So alikuwa akituhoji tukiwa na wazazi, mimi yeye na wazazi. Wazazi wako ama wake? Wangu. So akakataa, akasema fanye anything? Alikataa. So after kukataa usiku wa manane sipasa menda, msichana akamka akapiga magoti, miguu kwa ukuta, akawa ametuface katikati. Wait, kwani ati miguu kwa ukuta alafu amepiga magoti like how? Okay, kupiga magoti so niseme the inaitwaje, nyayo hapa chini imeface ukuta na ametuangalia hivi. So after kutuangalia hivyo, so akaongea na damu lazima tukunywe. Anamwambia tukunywe, then mtoto anapiga nduru, anamchukua na mnyonyesha, wanalala. Like saa hiyo akiwa hiyo saa 8 usiku? Yeah, ni usiku wa manane bado. Sasa another day tena. After that pastor kwenda. Yeah, atapasa ameenda. Wow, so kesho yake ukaamka, what happened? Mliamuaje like the relationship to go on ama acha tuachane na story? Sasa unajua ndugu yangu, hapa ni mimi, niko tu mimi na Mungu wangu. Nikijaribu kuambia watu wengine hakuna mwenye anakubali. So ilibidi nikaanza tu kupiga like my cousin's story. Nikamwambia leo ameniambia na damu lazima tukunywe, na after kusema hivyo mtoto akapiga nduru, akaniambia hapa anaweza kufanya kishumeleta ama kama panga iko atakumaliza. Sasa nikaona hapa ni kujitetea. So nikakuja nikachukuliwa na one of my cousin, akanipeleka kwa pastor. Na vile nilifika huko tena, huyu pastor ni maneno mengine. Juu sasa nadaiwa kuku, kitambaa ya red, picha nini, pesa. Picha msichana? Yeah. Na kitambaa ya red na kuku. Na picha mtoto. So nikawa like sasa mimi mwenyewe pesa sina. Sasa nika give up na yeye. Na kumbuka before niende kwa huyu pastor, anajua ananiuliza unaenda wapi. So already anajua je naenda kufanya. So ikafika mahali nikaona sasa hapa nicheze na psychology hata kama ni nini. Kasema lazima umpigie hesabu ya minus. Hapa pia mimi lazima nicheze tu, kwa maana unajua sasa ni katikati ya kifo. Nikasema sasa mimi nitakuwa nalala mchana, usiku sasa niko ange. But sasa ndugu yangu, usingizi ni nani? Nikijaribu mchana, unajua sasa mchana nenda nalala huko kwa mzee kwa kiti tu sitting room.
nalala huko juu unajua naweza enda huko kulala mchana akuja nifanyie maneno. Sasa nalala huko sitting room, then usiku niko kwangu. So usiku nilikuwa nasema ni keshe, lakini kinaumana. Nikajaribu siku 2 wapi, nikaamua nikasema acha hii next day niende kwa sister yangu. So nikitaka kwenda kwa sister yangu aliniuliza unaenda wapi, nikamwambia tunaenda kwa sister yangu na narudi saizi, but intention yangu ilikuwa niende nilale huko nipate solution kwanza afu nirudi. But kwenda huko si sister yangu anachukua na nipeleka kwa shemeji yake. Ndugu yangu, siku kunguni waliniuma, nikajipata tena asubuhi nimerudi kwangu. In fact sikuomba chai nilikunywa nyumbani. So ni kama ndiye alizituma ama nini? Ndugu yangu, yani hapa she was behind everything. So now ukaamua aje kuhusu relationship? So hapo nilianza kupiga hesabu, nilikuwa na pesa kidogo, I just bet ikanifikisha Eldoret. Yani nilipanga safari ya kigafla, nikakuja Eldoret. Kufika Eldoret, mimi si mtu wa kutumia pombe, but nilianza kunywa pombe kubukia kiasi, nikienda kulala kidogo, nikienda kulala for 3 days, but sikuwa na changes. Bado like umekuja huku lakini bado hizo let me call mashetani inakusumbua? Bado nakumbuka nikikuja Eldoret sina kitu kwa nyumba, na the moment, in fact huu muda wote wenye nilikaa na huyu msichana, yani shida zilikuwa zinajipile tu. Uko na pesa lakini hiyo pesa linaisha hata ujui, yani unakaa umeteseka mpaka unaomba wazazi wako pesa za sapa and whatever. So after kuachana na yeye umekuja Eldoret ukamwacha Busia? Nilimwacha nyumbani na mtoi in fact. So mpaka saizi wako ama mliamua kuachana? So tuliachana na yeye in this way. Wakati nilimwacha nyumbani nikakimbia Eldoret. From Eldoret my friends wakaniambia hapa jaribu tu njia nyingine, hata kama umeokoka lakini jaribu njia nyingine. So nikasema okay, acha, nimesikia huyu pastor anavuma sana. By then nilienda Mombasa nika visit Pastor Ezekiel mimi, and so many people waliniwatch. So hiyo nayo siwezi danganya, kila mtu aliniona live kwa TV. So ikawa nilifika huko jioni kapata pa kulala, na before nilala nilikuwa nimefanya inquiry ya kutosha, naweza fika aje pale mbele penye watu wanaombewa pale pastor anifikie tu. Akishanifikia hapo hivyo mimi shida zangu zote zimeisha. And what I did, nienda nikalala, nikaamka saa 8 ya usiku, nikajipeleka kanisa, nikapata I think ni intercessor wake walikuwa naomba. I joined them. In my life mimi sijaomba more than 10 minutes ama hata 5. Kupitisha 5 unajua kwangu hapo nyuma ilikuwa ngumu, but unaona kama una overdose. Sasa niliomba kwanza hizo saa 9, saa 4 watu wanakuja kuanza session, ndio sasa tunakatizia hapo maombi, then nikakaa pale mbele. Baadaye kitu saa 6 akanipigia simu, uko wapi? So nikashangaa, na simu line tofauti. Mimi nikamdanganya niko town, kumbe si hivyo, nilikuwa church. So pastor akakuja akanifikia, nikaona hapa I'm okay now, amenifikia. So kuniuliza 1 2 3, mimi nikamwambia tu kweli vile kunaenda. Akaniambia okay mwanangu, tulia, hili ni jambo rahisi. Nikaona sasa nimepumua. Akaniuliza mbona hujakuja naye? Kamwambia pasa ni ngumu. So akaniambia okay, tulia, tuko tunaomba na mpe tu muda kidogo. So huo muda kidogo tu 14,
ilikuwa tu 14 days. Then kwao matanga ilipatikana, so ikawa anaenda matanga. The firstborn wao alilose mtoto, alikuwa anakula tu chakula then akakufa, so ilikuwa anaenda kumshughulikia. So kwenda kwa matanga kule, akafika kule, mimi ningoja akazika. Ile wazika nikasema now this is the opportunity. Nikapigia sister yake nikamuuliza, do you know 1 2 3 concerning your sister? Hapana. Nikamwambia okay, na how about your mom? Kaniambia ajui. Na unajua huyo msichana tukiwa naye ako na Bible 2. In fact hizo Bible alikuwa anaweka zingine kwa kichwa. Anadanganya ako kwa dini ya kiroho. But in the real sense mimi nilikuwa najua ako Catholic. Mamaka ako Catholic. Sasa that's what hiyo ndio nilijua. But alikuwa anadanganya. So kufunika hayo, sister yake alisema atamuuliza, lakini kama hakuuliza alimpigia tu story direct, hakuuliza mamake. Kupigia story direct, nikaona ma messages zinakuja. Nitafulia watu tu manini bora mtoto akule. But mimi kwangu hauko karibu na mimi, huko utafulia ni sawa. Sasa yeye anakuambia ati atafulia watu ndio apate pesa ya kulisha mtoto. Alikuwa yani anasema hana doa, ama umemwacha like umemwacha kiteseka ama? Yani okay, ile kumwacha juu mimi nilimwambia hiyo dini yako na yangu haviendani, so huko mimi na wewe full stop. Even in fact that was my last message kwake. Yeye akaandika ushit nini but siku reply. And after 5 minutes there's a song came inaitwa Game Changer. In fact haijamaliza mwezi kwa YouTube. Ndio song ilikuja na nikarekodi. Na hii song pia nimerekodi na mashida sana. Nilichukua watoto kwenda kurekodi nao. Transit school ilikuwa inaitwa hizo heavy vehicle ilikuwa imewamaliza. Juu iliwagonga tu na side. Vijana wakapita na watu wa nduthi walikuwa wamesimama pale mbele. Hii transist, gari ya transist. That one. Ikawagonga na wakukufa. Sasa iliwagonga na side. Jamaa wakapita na vijana wengine walikuwa pale na pikipiki. Sikawa like pikipiki zimecrash, wao wenyewe wameumia. So na imagine pikipiki yenye sasa ni yangu iko sawa. Sasa vijana wamebleed, ukiangalia pikipiki za wenyewe hazikai pikipiki. Na pesa zenye uko nazo ni yani my friend siwezi ongea. Ilikuwa shida. So after mmeachana ukarecord ngoma, now she still ako? Mimi sijui penye yako. What about your kid? Ndugu yangu. Sasa mambo na kid acha tu Mungu amlinde, maana mimi siwezi fuatilia. Ni ngumu kuexplain, ni ngumu. So bado ako kwa wazazi wako ama alitoka kwa wazazi wako? Sasa kumbuka tuliachana yeye akiwa kwao. Sasa life vile alianzia huko hadi saizi mimi sijaifuatilia hata kuongelesha kwa simu, wasimuongeleshi. Na in fact akipika tu nisikie sauti yake mimi siwezi receive. Siwezi ongea. In fact I block her. Wow. This was hectic. So like after mmeachana now your life umeoa tena? Okay, ilikuwa ngumu kwa maana after tumeachana, kumbuka nilikuwa kwa depression yenye sijaipitia. Umeona you have no advisor, you have no somebody mwenye anaweza kuja karibu hata kuite ndugu, rafiki. Hiyo depression since 2021 nimeng'ang'ana nayo 2022. In fact hiyo 2021 nilijaribu kwenda Taita kukaa na my mom. Kukaa naye miezi 2 nikimsaidia kushuti video kidogo. Tena pia akaaga the same year. Naye alikuwa na cancer imefika the last stage. Sasa ni mimi tena nang'ang'ana na in fact yani yeye anaishi peke yake. Sasa mimi ndio niko hapo tena kama baba yake. Yani mimi ndio namshughulikia. In the area yenye sijui.
na pesa, yeye mwenyewe ako na pesa, lakini kutoa tu pesa ni ngumu. Sasa wewe, baadaye nilikuja nikakuwa omba. Hadi nilikuwa najua governor nini, hizo ofisi za Taita Taveta nilitembea zote, so that I just rescue her, nikiomba msaada. So depression ilikuwa kali. And How did you manage the depression? Juu wengi kama ulisema ulikunywa maybe for the time uliingia Eldoret ulikuwa unakunywa maybe alcohol, si ndio? yeah. So now this is the real depression now. How did you manage it? Sasa hapo mi naona ni kama tu Mungu aniokolea, maana in fact kama sikuwahi kuwa mwenda wazimu ama sikuwahi kufa because of that, then it's just God, kwa maana mimi mwenyewe kuexplain hapo ni ngumu. So now mmeachana, like ashai kukujia tena maybe kukusumbua kwa ndoto? Bado but alikuja akapigia wale wenye anaongea nao simu, akamwambia mumwambie nimeenda mahali nimeombewa, niko sawa. But nikaona mimi huu ni mtego, siwezi. Okay, now what did you learn about now that situation? Maybe hiyo situation ilikuwa ngumu, na najua uliniuliza kama nimeoa bado. Ndugu yangu, saizi lazima nikuwe tu keen, usipate mwingine kama huyo. Kuoa saizi mningoje next year, huenda mambo yakienda vizuri, lakini saizi kuoa sioni. Ati kuoa hatuoi, afadhali tusengenyo, lakini kuoa hatuoi. So kuna mtu ako pale nje, maybe ako na kitu kama amepitia the same situation, and maybe ako in the same situation pia, anahitaji advice, anahitaji ushauri, kukuwa educated in mind, get hope. How will you help on that? Mimi cha kwanza ningependa kumwambia kwa before you enter in a relationship, first najua lazima uko na dini, involve your pastor, involve pia your prayer partner, seek for advice, na pia omba Mungu akufunulie. Unajua watu wanaona maombi ni kama nonsense. Unajua mimi sikuomba, maana ndio I think hizi vitu zilikuja. So eka Mungu mbele, ndio pia at least akumulikie your future. So future yako ikiwa sawa, na unajua maombi na future everything will be okay. So hayo ndio naweza sema tu. Okay. Now to a shout out maybe my fans who follow. First of all, I'm saying thank you for having you in this opportunity, and I think kuna mtu amelearn pale nje. Yeah. And kama umesikiza unaweza learn. Hii story ni ya maana sana. Omba bwana, God is real, God is everything. Just pray ndio usipate vitu kama hizi, si ndio? So like hebu tuambie like your social media handles, mali watu wanaweza kukupata. Okay, social media handles napatikana kama Captain Taurus. Kiingia YouTube utanipata, kuna latest ziko hapo mingi. Kwanza acha niwaambie, ndio nimeanza kuingia kanisa juu niliona maneno haendi vizuri. Sasa hizi niko kanisa na nimenyorosha, sasa music inakuja mbaya sana. So TikTok, IG same, nipate tu kama Captain Taurus. Now follow, subscribe na comment, then we share. Okay, thank you guys for watching. It's your boy Denda Boy aka Mhenga wa Town. Usisahau kwamba tuko here in Red Royal Cake House. Hapa wana offer very delicious and nice cake, very good designs, wanakuwekea design yote yenye unataka. Don't forget to come here, namba iko hapo chini yenye unaiona hapo kipita. Don't forget to come here and to order your cakes, very delicious cakes. Okay, it's your boy Denda Boy aka Mhenga wa Town. We out.